kifuniko ya gas for future bride. Sini zaidi ya stars. Wanaosema tutawachana. Sidanganyi watangoja sana. Yetu siya konde moi na kajala. Mapenzi za kujienjoy za kifala. Ama kama Lilian na Gavana. Victor za Chris Brown na Rihanna. Tina marua tamu kama alua. Kitu Mungu amepanga nani atapangua. Wote tunasumbua. Wote wanatujua. Tumepata kitu hata pesa. Wezi nunua. Hey. Mtaachana tu. Achana tu.